Karibu kwenye channel ya Dr. Mlelwa's lecture. Na siku leo naenda kuangalia jinsi ya kuanza kufundisha kwenye channel ya Dr. Mlelwa. So, ndaanza hapa. Ndafungua kwenye hiyo website. Au kama mtu ambaye hajafanya hivyo, utaenda Google. Utafunguka Google hapo. Tenda sehemu ya kusearch hapo. Nenda Google hapo. Nda search www.drmlelwa.co.tz. Itafungua hapo. Website itafungua kwa sura kama hiyo. Utakachoenda kufanya, kama mimi sina account kabisa huko ndani, na kama unayo utabonyeza sehemu ya login. Kama una, ndaanza kutengeneza account kwanza. Naenda sehemu ya sign up ili nitengeneze account. Nasema jina langu mimi naitwa nani. Nasema Hosea Mwampeta. Na email yangu ni nini? Email yangu ni Hosea Mwampeta. Kama una email, unganisha jina lako la kwanza na la pili hapo. Utaongezea @gmail.com. Kwa hiki @gmail.com hiki ndo cha muhimu hiki. Hiki hapa cha @gmail.com ndo cha muhimu. Kwa huko mbele utaweka jina lako ambalo usea. Ambao email utakuwa naikumbuka, sababu email na password yako ndo cha muhimu zaidi. Alafu ndasema password yangu ndaweka hapo. Naweka password yangu hapo, afu ndabonyeza sign up. Tayari your registration has been successful done. Then ndabonyeza tu hapo kwamba ukisha sign up utaweza hizo uta login kama inavyoonyesha hapo. Sababu unaona hapa inaonyesha sehemu login ya. So ndaingiza email yangu Hosea Mwampeta. Ndaingiza na password yangu hapo. Baada ya kuingiza email yangu na password, zinasema login. Baada hapo nikishabonyeza login itaniambia welcome, then I save tu password yangu hapo. Nisho naingiza kila muda. Lakini japokuwa sio salama sana. Sasa ningetaka kwanza kufundisha, nabonyeza hapa. Kwenye hii menu hapa ambayo imeandikwa instructor. Inakwambia become an instructor, au usipoiona hiyo utashuka huko chini huko. Chini huko chini hizi taarifa za habari, hizi blog, kwa chini huko kuna menu imeandikwa become an instructor, utajoin na. Then badala hapo utajaza hii form. Jina lako hilo hapo Hosea Daniel. Email yako ni hii hapa. Hosea Mwampeta 1. Address utajaza hapa. Kwa mimi niko Mbeya. Na hiyo box yetu. Kama una ujazi tu. Unajaza tu location yako. Hiyo box ngapi? Na moja stupi. Phone number yangu ni hiyo. Message yangu ambayo hapo unajaza maelezo yako, unajielezea mwenyewe. Haya ndio. Basi. Traffic ni ngapi? Kicho. Kama una CV zako utabonyeza sehemu ya document hapo. Kama una tu uta apply.
baada ya kuapply status yako hapo ilikuwa inasema pending, maana unasubiria uruhusiwe kuja kwa mwalimu. Baada ya hapo midenda ndairuhusu hii. Ukituma maombi yako yatafika huko kwetu sisi, yanaweza kachukua muda kidogo, yasikubaliwe tu hapo hapo kwa sababu tunakuwa sio muda wote tuko ofisini. So baada ya kuapprove sisi, whether jioni au baada ya muda fulani, unaweza ukatuma hapo katupigia simu ili tuprove haraka haraka. Lakini napo itachukua muda utayasubiria. Sasa nikaenda sehemu ya instructor hapa, tayari nimesharuhusiwa. Hizi naona dashboard inasoma hapo. Kwa hapo kaanza kuingiza hela, hii graph itaanza kusoma hii. Hii graph itaanza kusoma. Ukianza kuingiza ile itaanza kupanda, itaanza kuona kuonyesha kiwango ambacho umeingiza. Number of courses ziko zero, number of enrollment sijanunuliwa na mwanafunzi hata mmoja. Course overview sina course hata mmoja. So hakikisha unapokuwa na unapokuwa unafika huku, uhakikisha una YouTube channel. So kule kwenye YouTube channel vile vipindi kama utaki viwe public unaviweka tu private. Sisi tunachokihitaji huko, hatuhitaji ile video kama video. Tunachohitaji huko ni link ya YouTube. Kwa baada ya hapo kutaka ku add course, ndenda hapa sehemu inaitwa course manage. Kwa hii course ndio ilezea kwenye kipindi na kipengele kijacho. Thank you for watching. Tukutane kwenye kipengele kijacho.